Jana muda wa saa mbili nusu hivi jana jioni, maafisa wetu katika kituo cha polisi cha Olkalou na wale wa DCI waliweza kupata fununu ya gari ambayo inabeba vitu fulani. So waliweza kufuatilia gari mpaka area za Miarati na wakaweza kuintercept gari kitu kama saa tatu hivi ya jioni. Hapo ni kufungua hiyo gari, waliweza kupata magunia ya tisa ambayo sisi kama maafisa wa polisi tuna suspect ni kuwa ni ile tunaitanga bangi, ile dawa ya kulevya inaitanga bangi. So tulipohoji hiyo dereva ya hiyo gari, akatuambia maneno kadhaa ambayo sisi kama afisa wa polisi bado tunafuatilia, na tumeweza kutetea katika Olkalou police station, na sasa hivi atapelekwa kotini ajibu hizo madhambi zake. Ya pili, tulipoangalia gari yake vizuri, tukapata gari yenyewe ziko na number plates mbili, zile ameweka saa hizi ni fake. Tumeangalia vizuri na tukaona kama sio namba mzuri ya hiyo gari. So ni gari ambayo inatumika kwa vitu ya uhalifu, vile tunajua kama maafisa wa polisi. Ya mwisho, nataka kuhakikishia wakazi wa Nyandarua na Wakenya kwa jumla ya kwamba vita dhidi ya dawa ya kulevya na pombe haramu katika kaunti hii iko juu sana, na napenda kuwatangazia kwamba tumeweza kuscale down unywaji wa pombe katika sehemu za Nyandarua na over 60% as at now. Na bado usiku na mchana sisi hatulali kuhakikisha kwamba huyu hii menace ya pombe katika kaunti hii tunaifagia once and for all. So naomba tu ile ushirikiano na wakazi wetu wa Nyandarua waweze kutupa hizi habari muda zote ambazo tunahitaji hawa.